When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your
Baba mba mbingu na inji, ni wakati huu mzuri, tunapokuja mikononi mwako. Baba wetu tukikushukuru, tukiinua jina lako. Mungu wetu asante kwa vile umetulinda usiku kuja. Tazama tumeona siku mpya. Asante kwa siku hii, asante kwa uhai. Mungu wetu siku hii tuliombea na tazama umetufikisha. Tunasema ni asante. Mungu imefika wakati wa kutoa mtoto wetu akienda kwa nyumba yake. Mungu mtakatifu ninamkabidhi tu mikononi mwako, wewe mwenyewe ukaandamane naye mpaka kanisani. Anapofika kanisani, anapopewa mume wake, Mungu wetu wewe uwe kati yao. Maisha yao tunaiweka mikononi mwako. Baba wewe ukawe pamoja naye, ukaendelee kuishi naye. Asante Mungu. Hata kijana wetu tunamuombea. Mungu wetu ukaendelee kuwa pamoja naye. Mungu ni asante. Asante kwa kila jambo. Asante kwa uongozi. Nimeomba nikihisi uwepo wako katika hii nyumba. Na Mungu wetu ukaendelee kuwa pamoja nasi. Naomba haya machache kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Mwana wa Mungu Father, I said till death do us part, I want to mean it with all of my heart. Help me to love you more than I love her, then I know I can love her more than anyone else. And bring her in your presence today. Make her what you want her to be. I pray to hear her heart. I pray she'll love you more. I pray to cherish and serve her, and will bring you glory today. I pray, Father.
ya hawa watumishi wawili. Hawa watumishi ni watumishi wazuri na wametumikia kanisa vizuri, na tunaomba kwamba leo hii tunawaombea ili wawe watumishi sawa sawa. Walikuwa wamekaa pembeni ya kanisa. Sasa wanataka kuingia wawe watumishi sawa sawa. Dominic, wewe uelewe leo. Si umeleta hii malikia kwa kanisa? Ukileta malikia kwa kanisa, malikia ni wini. Uleta malikia kwa kanisa, ujue wewe umekuwa mfalme na yeye amekuwa malikia. Na wakati ambapo mfalme anatamka, anatamka kama mfalme. Kwa wafalme hawarotokani. Kwa sababu hakuna maneno ambayo si ya maana ya mfalme. Ukiongea, unaongea kama mfalme. Na wewe kirea ujue kwamba wewe ni malikia, ukiongea unaongea kama malikia. Amen. Amen. Wapigie hao makofi. Watu wa St. Monica tunawashukuru sana kwa sababu ya kuja hapa na kwa sababu mmekuja na mkapata mfalme na malikia kutoka mtaa wenu. Kwa hivyo kwa sababu ya mtaa wa St. Monica, hey, watoto wako hapa wamekaa na wamekaa na warefu pande hiyo, malikia wengine wamekaa kule pembeni. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na kwa jumla kila mtu ambaye amekuja tunamshukuru sana sana sana. Kwa hivyo kwa nyinyi wote, Baba wabariki sana, tuanze ibada yetu ya misa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi ndugu wapenzi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kutoa sadaka takatifu. Na kumgamia Mungu Mwenyezi. Thank you.
ambao wataunganishwa na agano la ndoa, wawe uwepo kupendana, wape pia kuwa mashahidi wa mapendo hayo. Naomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Thank you.
Kwa maana, mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa ndivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo, imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Aupendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu aupende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Hilo ndilo neno la Mungu. Shangilie. Na baba yangu
Na wakati mwingine niliona ni kama kulikuwa kuna waka kwenye. Uwe na mke mzuri, ukiwa tajiri utaishi maisha mema. Uwe masikini, uwe na mke mbaya, utaishi maisha ya huzuni. Na umesikia kuna kitu hacho ambacho kimesumuswa mstari wa tano tuliosema, ati kwamba najua nini mahali ambapo mmeona, mmeona ng'ombe wa kilima, jembe la ng'ombe linawekwa. Tunaambiwa ati kwamba mke mbaya ni kama jembe la ng'ombe ambalo limewekwa juu ya ng'ombe mbaya. Lugha hiyo ni kali, na mwelewe ni kali. Najua wale hawajalima na ng'ombe wanaweza kuwa hawana habari, lakini wale wamejua na ng'ombe, na mnaona vile mnaifundisha, jembe hilo lisiofungwa vizuri hata linaumiza ng'ombe, si ndio? Linatoa ngozi ya ng'ombe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba mke mbaya ni kama jembe la ng'ombe ambalo limewekwa vibaya. Na ninaomba uelewe, Biblia imeandikwa kwa mazingira ya watu wasio wakati kule hakukuwa na matrakta, watu walijua tu kulima na ng'ombe. Kwa hivyo walitoa mifano ya vitu vile wanavyo. Kwa hivyo ni kama nini tungetoa mfano wa siku hizi, hata kwamba yeye ni mtu mbaya kwa kazi na kwa kila kitu ambacho anasema, yeye ni mtu mbaya. Naomba kwamba uelewe, sijui kama kwamba hapa kwetu hakuna huyu mdudu ambaye anaitwa scorpion, ama kwa Kiswahili anaitwa nge, N-G-E-E, inaitwa nge, is a scorpion. Anakuwaga wale wamemwona, anakuwaga mkia wako unafanya hivi, ndio unakuwaga na mshana. Akikuuma unakaa masaa 24 usipopewa dawa unaweza kufa. Kwa uchungu ule wa kwanza, 24 hours without stopping. Kwa hivyo unaweza kufa kwa sababu ya uchungu wako. Na tumeambiwa hapa, sikiliza kwamba unaelewa, naomba uelewe kitu hiki. Ati kwamba mke mbaya siku yake ni kama ya skopu. Sikiliza kwamba tunaelewa ni nini Yesu anasema. Mungu anasema wale ambao wamekaa na wale wanyama wanapatikana, wale wadudu wanapatikana maeneo ya joto. Ati kwamba unaambiwa na daktari, ukiumwa mara moja upelekwa hospitalini, upewe dawa ya kupunguza ule uchungu kwa sababu ni kwa kuwa. Lakini hapa anaambiwa mke mbaya ni kama kujaribu kumrekebisha nge na sumu yake. Kwa hivyo anaambiwa ni mtu mbaya, na tuelewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo nyinyi wake ambao mko hapa, kabla sijakuja kwa Claire, kutoka hapo wewe ujielewe, uko wapi? Wewe ni mwema ama ni mtu mbaya? Na kwanza wewe dada ambaye umekaa karibu na Claire, ujue kutoka leo umejiweka mzigo mkubwa kwa Claire, kwa sababu wewe ni mama yake kiroho, na angependa kuona mfano mzuri kutoka kwako na mume wako. Wewe ujue hiyo. Kwa hivyo hii sumu haitapatikana kwa mdomo wako ama kwa tabia yako. Wale ambao wako hapa, ni lazima ujiulize wewe mwenyewe, kama vile umekaa hapa vile ulivyo, kabisa kama wewe ni mke mzuri ama ni mke mbaya kiwango hiki tunachoambiwa. Na ujue kwamba matokeo yake ni mabaya sana. Kwa hivyo kila mtu yuko hapa ambaye ni mke, ambaye ameolewa, ajiulize kama kwamba kweli mimi ni furaha ya Bwana wangu, mimi ni kufanya maisha ya Bwana wangu yawe marefu ama yawe mafupi, ama ni kufanya
maisha ya Bwana yangu yawe mzigo mkubwa kwake. Na ujiulize, sumu yangu iko namna gani? Na hivyo ndivyo tu unavyoulizwa. Wewe kile yako kwa sababu umeamua kuja hapa. Uelewe kutoka leo. Ikiwa ulikuwa na sumu, hiyo sumu itakatwa na jina la Yesu. Unajua ukisoma katika kitabu cha Yoeli 2:25 inasema restoration. The restoration kwa Kiswahili ni kurejesha. Mungu aliwaambia Waisraeli, na ninaomba uelewe kitu. Mungu aliwaambia Israeli ati kile kilikuwa kimenyakuliwa chenu na adui, ukawa kama kwamba wewe ni mali ya adui, nitakirejeshea na kukufanya wewe uwe mpya, na wewe utakuwa kwamba si mali ya adui tena, ni mali yangu mimi, Mungu yule aliyekuumba. Nimalize kwa sentensi hii. Wale ambao wako hapa, tumeambiwa sisi zote ni taa, ni chumvi ya dunia. Kwa hivyo kinubia ni lazima ishi kama chumvi. Sawa? Sawa? Sema sawa. Ndio. Na kila Mkristo yuko hapa awe ni chumvi. Hawa ndugu zangu, hivyo kila mtu, na ndio kila wakati tunaotoa sala, Baba atupe. Baba amesema nitawarejeshea yote, lakini pia ujue kwamba ni lazima muungane nami kwa kumaliza. Jambo la mwisho ni nini? Kutubu kila wakati. Sema? Rudia. Kutubu kila wakati. Wanaume, hii ninisoma kwa baba yangu. Wakati masufuria inatupwa, anatupwa kabisa. Alikuwa anaenda hapo, anakuja na shopping, anakuja sijui na nini, ndio anakuja analeta. Lakini kusema amekosa, kusema pole, wanaume inakuwa hasida kubwa. Inakuwa hasida kabisa. Because we see and judge, ama kuona na kutoa. Ninawatakia mema, Claire, ubarikiwe. Uishi maisha marefu, kwa sababu najua wewe ni mdogo wangu, nitaenda mbinguni kabla ya wako. Nikiwa mbinguni, nione Kilea amekaa na akakaa na akakaa na akakaa, lakini anakaa kama mjumbe wa Yesu. Amen? Wewe Dominiki hivyo hivyo, uzae watoto, ulee na uone wajukuu wako, lakini Kilea kila wakati uwe unamkumbusha. Si unakumbuka vile tuliambiwa na kale kama mtu? Eh, ati kwamba kila wakati ninatembea na wewe. Nilizoea. Kwa hivyo hata mkuu na mpanzi mnaenda pamoja. Wataulizwa hao wagonga, hata wakiwa wagonga hivi wanapendana. Tuligundua hivi tukiwa vijana. Amen. Yes. Na mtazeeka mkiwa mama. Kusikia tu kama mnazeeka Kilea unafika kwako, ati na ile ndume inafika kwako. Unajua nimegundua wakati ninaenda huko mitaani. Nyumba moja iko na jiko mbili. Iko hii ni ya mama na hii ni ya baba. Sema ujinga. Sema ujinga. Ujinga wa roho. Na wale ambao wako hapa wameanza kupanua na huo ujinga, mtoke kanisa, mkae nyumbani ndio muungue mkiwa nyumbani, kwa sababu hata mkiwa hapa kanisani mtaungua. Mkienda huko, mimi siwatishi kwa sababu sina moto ya kuchoma mimi nini, lakini nawaambia ukiruka juu ya ipa, uruke hapo chini, nikwambia utafunjika mguu. Nimekuvunja ama ninakwambia ile itabadilika ukiruka? Mimi sikukuvunja. Huwezi kuwa kwamba wewe ni Mkristo na bibi yako ati unafika, yeye anafika kwake, Dominiki unafika juu, unangojea hadi wengine. Unajua kuna kisa nimekamilika namna hii.
Unajua jiko vimeagharwa mara mbili. Kuna hii mwanaume yuko hapa na nyumba yake na yuko hapa. Kwa hivyo Kenobi kama ni mtoto wa nyumba hii, anafanyia mama yake sopi na anafanyia baba yake sopi. Hiyo ni nguvu ya shetani. Mkaeni hapa. Mkaeni. Sema tuko. Yes. Mkitoka hapa tabia kama hiyo ni ya shetani. Na useme kwangu haitapatikana, sema. Sema. Kwa jina la nani? La Yesu. Na wacha nikwambie. Dominic ukipenda bibi yako na yeye akuheshimu, nyumba mbili zitapatikana, wape majiko mawili. Unajua vile watoto wanaumia kuona watoto wao unafanyia wewe, unafanyia shopping ya baba yako na mama yako. Unajua vile watoto wanaumia, ati mimi niende sasa wazazi wangu wameenda mbinguni, ati kwamba ninaenda shopping ya mama na ya nini. Na unajua kina mama yangu alikuwa anataka kujua kila kitu nimekuja nacho. Kwa hivyo kama ninanunua shopping mbili, nikinunua hii anataka kujua kama kila kitu kiko kwake, kiko huko. Si wangekaa pamoja wala pamoja. Amen. Lakini kwa shopping mbili. Kwa hivyo ujinga huo uache. Na isipatikane kwa watu ambao wameitwa na neno la Mungu. Amen. Inatuma sana. Can you imagine wazazi wako vile, kwa sababu kuna wazazi wameamua kuishi hivyo vile, unaumia. You know the way we suffer so much. Kina mama, kutoka leo uamue, kutoka leo nitapika na bwana wangu mpaka kufa. Na wewe Claire, useme utakula na Dominic, kwa sababu utasema leo. Ile utasema umekubali, utakufa na yeye. Na yeye atakufa na wewe. Nyumba ni moja, kitanda ni moja, chakula ni moja, kila kitu ni kitu kimoja. Mpaka wasimu. Mungu ni mwema. Na huo ni mpango wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu si mpango wa Kenobia. Naomba mbarikiwe. Watu wakinakelea, ninaona mumekuja. Na mumekuja. Na mumekuja na tunashukuru. Museme kwamba Kelea amepata bwana, tena bwana kiboko. Unajua munaweza kuenda kutoa taarifa ingine isudue watu wa nyumbani. Hiyo taarifa ni ambiwisi. Mutoe taarifa nzuri. Hey, Kelea amepata bwana na amesema atakaa na atakaa. Hata rudi hapa kwetu. Amen. Na wewe watu wa Dominic, musema kwamba Kilea amekuja kwetu, ni mali ya Dominic, kila kitu ambacho ni Dominic. Dominic na Kilea, mali yao iko pamoja. Mtumishi wa Mungu alisema, mpee wao. Kwa hivyo hakuna msemeji tena, Kilea ni wetu. Amen! Iwe hivyo. Na watu wa St. Monica, mtunze hii matunda mumepewa na Mungu. Wakae vizuri ili baba apate kukubariki sote. Kwa nyote, kwa kuja na kwa baraka, baba awabariki sana. Amen. Asante. Sasa ndio tumefika kilele cha mambo. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu na Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walio hapa. Kristo anawabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kutakaswa na ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha kwa uaminifu kati yao kutimiza shughuli zingine za ndoa. Ndio maana ninawahoji mbele ya kanisa na juu yenu. Je, Dominic, umempokea Clea awe mmekuja hapa? Je, Clea na Dominic mmekuja hapa kufunga ndoa pasipo kulazimishwa kwa hiari yenu na moyo radhi? Ndio. Ndio. Je, mko tayari kuwapokea
kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio. Ndio. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapenzi watoto mtakaopewa na Mungu, walea kwa kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Ndio. Thank you.
Biblia. Biblia ina neno la Mungu. Ee Mwenyezi, tunakuomba uwajalie mahali pa watu wa kusoma na kuifanya ile sehemu ya maisha yao. Rozari. Katika rozari tunamkimbilia Mama Maria. Ee Mungu, wajalie maharusi hawa kusali wakitumia rozari na kuomba msaada wa mama wa kanisa katika familia yao. Nyungu ni ishara ya kuwa wote wawili ni mume na mke.
na kile uliyempa kazi hiyo mjalie pia kuitimiza. Tunakuomba hayo kwa jina la Yesu Bwana. Bwana awe nanyi. Amen. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni mema na haki tukushukuru daima na popote Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umefunga maagano ya ndoa kwa nira bora na ya mapano na mapatano kwa kifungo dhabiti cha imani. Ili kazi safi, kizazi safi cha ndoa takatifu kilete watoto wengi wa ufalme wako. E Bwana, kwa mwongozo wako na kwa neema yako umepanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, ili kama vile kuzaliwa kwa mwili umeijaza dunia, kuzaliwa kwa roho uliongezeka ni sala kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote kwa wimbo wimbo wa wako ukisema bila mwisho. Itaka mwagika kwa ajili ya
tutangaze fumbo la imani. Thank you.
mwili wa Kristo. Thank you.
sala ya mwisho. Simameni wote. E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii izidi kuifadhilia hizi sheria zilizowekwa ili hawa Claire na Dominic waliounganishwa katika jamaa takatifu washibishwe kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, wajalie wapate pia katika upendo wao, wapatane pia katika upendo wao. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Asante
katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, mwe na amani na kweli na watu wote. Amina. Mwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wote wenye taabu na dhiki waliosaidiwa na ninyi siku moja wawapokee kwa shukurani katika makao ya milele ya Mungu. Amina. Nanyi nyote mlio hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapenzi, ibada yetu ya misa imekwisha. Nendeni na amani. Wakati Take me away.
I love you. Yeah, I love you. I love you, look at me. Love you, love me. I love you, look at me. I see you, you see me. I see you, you see me. I look you, you look me. I look you, you look me. I love you, love me. I love you, like love me. Love you. Yeah.
Ndiyo hiyo mditima inakuja.
electricity. Sisi wazazi wa Kilea hatuna maneno mengi isipokuwa tu kabla sijanena neno moja au mawili, ningependa tu kuita wafuatao waje waseme tu neno moja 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 moja, alafu tuende. Wacha nianze na mandugu na dada wa Kilea. Ndugu na dada wa Kilea, wacha hapa mbele. Hawa, these are the sisters and brothers of Kilea. Ningependa tu mmoja wenyewe wamechagua ataongea, lakini wengine watasema tu majina, alafu wakae mmoja aongee kwa niaba. Bwana asifiwe. Wakeni wetu wa heshima, pamoja na wote ambao wamekuja kuhudhuria harusi, na msalimu wa mjambo. Mjambo tena. Majina yangu inaitwa James Watiti Simiyu. Nimeshukuru. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Cornelius Watiti, ndugu yake Claire. Bwana asifiwe. Majina naitwa Joseph Malenga. Kazini yake Claire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Linda Watiti, mstake Claire. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lorraine, dadake Claire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mbona watu hawana furaha na leo ni siku ya furaha? Bwana asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Laura Watiti. Mimi ndio nafuata Claire mara mbili. Claire ni dada yetu mkubwa ambaye ametulea sisi wote hapa. Kila everyone here can attest that Claire has taken care of everyone around her very well, and we love her so much. We are so happy on her behalf today. And I'm standing here as a proud sister who is she has always been an example to me in everything she does, and this is just an example. I think we will all follow suit. Thank you so much. Ningependa wale Kilea anaita mama na anti. Kwa heshima tuseme majina tu, alafu wawili watasalimia. Kwa majina naitwa Nora Lumasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Violet Mukiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Susana Simiyu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Emmy Wenani na mama ya Awe. Itamintroduce mama yake Claire. Labda aseme tu asala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hakika ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hii siku tumeingojea kwa muda, na Mungu ametenda, imefanikiwa siku ya leo. Mimi ni mamake Kilea. Kilea ni mtoto wangu wa kwanza, na nimefurahi sana kwa yale yenye imetendeka pahali hapa. Mubarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane Muricho. Mimi ni mama wa Kilea. Na vile mmesikia, Kilea ni mtoto wangu wa kwanza. Na sisi kwa Waluya wao tunaita mtoto wa kwanza ni mtoto mwana wa mbili.
Huyo mwana wa mbele ambaye ni mtoto wa kwanza ni mtoto ambaye mzazi akimpata ufurahia sana. Kwa hivyo mimi nilipompata mtoto Kilea nilifurahia sana na nikafurahi sana nikamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa huyo mtoto. Huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa kwanza na ni mtoto ambaye tumempenda sana. Kwa hivyo tunamuombea Mungu ajalie ndoa yake ikaweze kusimama vizuri. Na sisi tutafurahia tunapoona ndoa yake imesimama. Mtoto wangu Kilea, umekuwa ni mtoto mtiifu tangu ukue mtoto mpaka wakati huu ambapo tumekupeana siku ya leo. Tunakuomba kwamba vile unakaa kwa nyumba yako tangia leo ukue na utiifu ambao umeambiwa. Hakuna wakati tumeweza kubadilishana maneno na wewe. Na hata ukiwa katika nyumba yako usiweze kubadilishana maneno na kijana yangu. Na kuombea baraka, ukakae vizuri, ukaishi miaka mingi, uone hata wajukuu wako. Na sisi tutafurahia. Mtoto Kilea alipokuwa mdogo tulimpeleka shule tukamuelimisha. Na sasa hivi yeye ni daktari. Kwa hivyo tunaomba pia nao ukaweze kupata watoto wako ukawaelimishe na wakasome vizuri hata wapite kiwango ambacho wewe umefika. Kwa hivyo ninakuombea baraka na heri njema unapoendelea kukaa katika nyumba yako. Na kijana yangu ninakuomba, nimekupatia mtoto wangu mzuri bila ulimuona, bila umemuona hana alama hata moja. Na naomba tafadhali chunga huyo mtoto vizuri, ukamlee vizuri, ukampende na mkaishi maisha yenu vizuri. Kwa hayo ninashukuru. Mimi ni mama, sitasema mengi. Nasema asante. Asante. Huyo wa mwisho, najua huyo amekuwa mama yako kumzaa. Lakini mama yako kumlea dunia hii hako. Kilea uwe to a very good school. Kilea went to a national school. And it was not because of her. Although she had passed, lakini huyu mama yake ambaye amebaki, yeye ndiye alishika Kilea mkono akampeleka Loreto Convent Limuru. She went to a very good school and she never let her mom down. Anti wake huyu, sisi tunakaa Kitale, yeye alikuwa anakaa na mtoto Nairobi, yeye alikuwa anamfanyia kila kitu. That's why I'm giving her that chance. Aongee kama mama yake, aongee kama mlezi wake, aongee kama mwalimu wake. Karibu. Jambo nyote. Watu wa Migori muko. Dominic. Watu wa Migori wa farm na kwangu. Rafiki yangu Aida. Nataka kuambia tumemupa mtu mzuri. I think Claire was mature from the age of 2 years old. She must have been the kind of child who saila unatengeneza mboga anakuja unasema hii inafanywa namna gani anageti kukusaidia. Unaosha vitu anasema hivi vinaoshwa namna gani anageti kukusaidia. I want to say that Claire is has always been mature. She's caring, she's loving, she's compassionate, she's hardworking, she's respectful, she's everything. She's God-fearing, which is the most important. She's my sweetheart, my first sweetheart in that home. Janet was only by my second sweetheart. The husband is my third and fourth. And the rest know why I am saying that, because she has been a mother, as the sister has said, not to only these children here, but to cousins and cousins and cousins. I remember I would get so annoyed with her because she would come from work when I've gone to visit her. Where is the food? Oh, my cousins wamekula yote na wako kwa chia. Imagine auntie wako ni chia kitu. And that is the kind of person she was. So I know you'll be blessed because you have got a blessed wife. You have got a hardworking wife. Dominic Mutunze Vizuri. Manake akona direct line. Akona email kwangu.
Na mimi, I'm called the mother in your face. Nobody plays with our daughters. So please, just take care of her. Vile mmeambiwa na padri, Mungu awabariki maisha yenu yote. May your life be full of joy, laughter, and every blessing that God can grant you. Thank you. Naomba colleagues wa Claire, naamini kwamba kuna wale wanasema wangetaka kwenda kazini na hata wamechelewa. Nimuulize Claire na Dominic wajongee hapa. Sisi tunafanya kazi na Claire na tumefurahia sana hii siku. Ndio maana tulisema hata kama tutachelewa kazi, lazima tukuje tukue na yeye. Na Mungu awabariki sana Claire na Dominic. Yes, mnakaa warembo sana. Aya, hiyo ni daktari. Sawa sawa, so we can proceed to kupeana zawadi. Aya, na pia nimeoneshwa maadhi hapo, pia yeye ni mnoma sana. Aya, pole tu. Tingiza mabega kidogo. Kidogo. Aimbisheni mtu wenu bwana. Usiende hivyo. Aya, ya ya ya. Kuja muimbishe mtu wenu kidogo tu. Kidogo tu. For 30 seconds. Aya. Tuone kazi. Aya, Claire ongeza smile bwana. Iko nini? Hebu tingiza mabega kila mtu kidogo tuone. Aha. Angalia mama. Kidogo tu. Yaani. Oka. Oka. Kulia. Kushoto. Haya sasa tupeane zawadi. Asante. Haya, naomba kama wewe umekaa kwenye hii hema na uko na zawadi yako, wale wako kwenye hii hema na uko na zawadi, tafadhali naomba huu ndio muda wa kuleta zawadi zetu. Angalia tu huyo mama. Check it tu. Aya. Baraka. Yeah. Father Josh, usipiana zawadi kabla hujakula ngoma bana. Hiyo watu tutakubali. Sikia malaku. Wewe Father Josh bana. Wewe Father. Tutaka enda chini kidogo. Aya. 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 Tukiwa na tia lady na father hako na mna hii, baraka ya Mungu ni mingi. Okay. Ndiyo huyo sasa. Hii ni harusi hiko na baraka tele mana. Kushoto, kushoto, kulia. Aya. Na huya nzane. Due to public demand. Sikia kitu tunaleta. Wow. Ukiwa kwa laini tingiza kidogo. Aya, sidio, naona kina mazee pale. Yalidaka. Hallelujah, now a chance, Ibuana. So, what is it? Haya. Wait. Haya. Come on. Come on. Yeah.
Hai, kina madhe Wana wa mbeli mshia koyo Tera isu tia wakulewe Wana wa mbeli Wana wa mbeli mshia koyo Aya, Dominic na kile tondo chini. Aya kubora. Aya kubora. I look for you, my dear, my dear. Oh. You love me. I love you, my you love dear. I love you, my dear. I love you, my dear. I look for you. I think of you. I don't eat. I think of you. I don't eat. I think of you. I don't eat. Ay, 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 ay. Wairimo tafadhali tafadhali kwa sababu ya muda wanakerera alafu misisodenga karibia hapa kwa sababu ya keki misisodenga kindly kwa sababu ya keki wanakerera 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 Wana kelele tafadhali, tafadhali, tafadhali. Alafu kamati pia ijiandae. Wairimo. Mrs. Odengo. Ningependa kwanza niombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakuomba Mungu Baba utubariki sisi na chakula chetu. Tule tupate nguvu ya kukutumikia vyema kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kata, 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 keki kope. Kata, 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 tukule. Aha, ninaona wanaendelea kukata. Wanashikana pamoja. Kwa binadamu usitenganishe. Aha, ninaona wanasaidiwa hapo vizuri. Wamekata. Aha, hebu muangalie. Aha, iko sawa. Iko poa. Iko kama iko maduo. Very good. Ya huyu anamlisha. Asinyongwe. Teremsha na hiyo wadiluo. Ero kamano. Thank you so much. Adamu niko najua baada ya kuonja. Najua Lea anaweza kaa jikoni. Na atoke kama hajakula kitu. Yeah, hey, in style. Hey. Yeah. Wede na. Yo, yo. Aha, pia hii kitu ya kuteremsha. Namna hiyo. Wacha upewe. Yeah. Very good. Aha. I go good. I'm going to make it. I'm going to make it.
wazazi wa mchana wanapomali Tushangilie wanapopea wazazi keki. Asante sana kwa hiyo kazi mzuri. Asante sana, asante sana kwa hiyo kazi. Ya mwisho, ya mwisho, Bwana na pia hapo sasa. Vote of thanks kindly. JK. Hiyo ndio kamati ilipanga sherehe zetu. Kwanza kabisa ni kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutushikilia. Nikianzia na kamati ya ndarizi ambayo iliweza kuandaa hii harusi ikawa ya kufana zaidi. Tumeshukuru sana. Tushukuru tena Bwana na Bi Harusi kwa kuweza kutualika katika hii sherehe yao. Tumeshukuru sana. Muwe na familia njema. Tena kabisa siwezi kosa kushukuru kanisa. Kanisa imeweza kutushikilia. Tumeweza kuendelea vizuri hadi ambapo tumeweza kufika sasa. Nimshukuru tena mwalimu wetu Bwana Mbugwa kwa sababu ameweza kutuandalia sherehe ambayo tumeweza kusherehekea vizuri. Tumesherehekea, tumeimba na imekuwa ya kufana zaidi. Siwezi kosa kushukuru wale ambao wameweza kutupea mankuri ambayo ni chakula. Tumeweza kushiba. Sidhani kuna mtu yeyote ameweza kutoka hapa kama ako na njaa. Na kama kuna mwenye ako na njaa bado chakula iko, sababu nikiangalia kwa meza zetu hata kuna mmoja alikuwa akiniuliza kwani leo chakula imekuwa nyingi aje, sababu hata soda zenyewe zimebaki. Kwa hivyo mtu yeyote kama kuna mwenye ako na njaa bado chakula iko. Haya, tena nishukuru wale wote ambao wameweza kutushikilia, wageni wote kutoka Bungoma, wengine kutoka Nairobi, wengine kutoka hapa Moro na mahali popote ambapo mtu yeyote ameweza kutokea. Na tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba, tunakushukuru wakati huu ambapo umeweza kutuongoza. Tulipoanza hii sherehe asubuhi, umeweza kukaa nasi, ukaweza kutuongoza kwa sherehe zote, ukaweza kutulinda hadi tunapofika tamati. Bwana, tunaomba Baba uweze kutuongoza tunapoenda manyumbani mwetu, tukisafiri kwa magari, wengine watatumia njia zote ndivyo wasafiri. Baba, tunakuomba Baba uweze kutuondolea mitego yote ya shetani, na tutakapofika manyumbani mwetu tutakushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki sana, mwendeni na amani. As it slowly waves goodbye.